Hello guys, welcome to Energy Entertainment. Please hit the red subscribe button, like the video, and share to your families. Thank you. Papi fanya yani ni na simisi, akuishiki gebulia, kwa pele kwa kanke yangu cha robo se abawamba, ni na chuo foku gacho, ike mjalo kwa gota adi mo. Oga ma, ishi wake wishefi, lo tani shawe ya. Ya gazi.